Shinda nyumba ya 3-bedroom na Mpesa. Mara kwa mara utembelea La Sega Cave ambapo upata kifungua kinywa na utumia kulipa ada kwa kulipa na Mpesa. Nina taarifa kwamba mimi ni mshindi wa nyumba ya 3-bedroom. I'm proud to tell you that you're the winner of the third house, the final house. Thank you and God bless you. Nimejishindia nyumba iliyoko mbele yenu hii ya 3-bedroom fully furnished. Naumiza wa Kenya wenzangu wao wakilipa kupitia huduma ya kulipa na Mpesa. Lipa na Mpesa, shinda 3-bedroom.